Hey, wakuu, vile tu tulifika pap. Sasa tushachelewa sasa. Mimi nika check out nini hivo nini. Nikatoka nje. Eh, hey, nikapata mzae amekasirika. Walikuwa mzae bro. Eh, hey, mathe si aliacho nyumbani akipika kijana tu pancake. Welcome back. Mathe angeenda angekuja airport. This time alicheza vizuri sana. Hawakuleta watu wengi. Ilikuwa gari moja iko na pasta. Pasta lazima angekuja juu ya maombi. Brother na mzae. Ah, mzae nimepata amekasirika. Ah, nikawasalimia nini wakafurahia kidogo nini. Shindo mzae ni nini? Mzae akanipatia simu. Atetaria na mamu anyuto udaretiki. Ati nionge na mokoro juu. Mokoro amejaribu kumuambia ati ndege huwa inachelewa. Mokoro anakataa, anasema ulisikia wapi ati ndege inachelewa. Ndege ni basi. Anasema ndege si basi ati ichelewe. Amewazushia. Nasikia hiyo 40 minute nilichelewa, alikuwa anapiga every 5 minute anawapigia simu. Anawauliza sijui endeni mumuangalie huko nini. Sinikia ringu watu wangu. That care, utaipata wapi kwingine? It's only from mom. Anyway, nikafika, nikaongea na yeye. Eh, mwana wako, na wakinya, niwe. Nikamwambia, nimefika, nikopoa. Akaniambia, thank God, nimeshukuru Mungu sana. Nimekaa hapa, nina maji kwa tumbo, nimekuombea sana. Nikamwambia Mukoro, ndege pia uchelewa, si ati ni kama basi. Weather ikichange, lazima ndege ipunguzwe speed huko juu. Nimefika anyway, I can't wait to see you, mom. Na tukaanza safari sasa kuenda Kajiado. Tukiwa Kitengera, si nilikuwa unajua unakuanga na tupesa saa zingine tumebaki kwa are tutoa Kenya. Nilikuwa na sijui soo mbili. Tukasema tukunywe mafuta hapo. Watu wangu hapo ndio na mimi nilianza kupeania tip. Nikatoka hivyo kukojoa nikapata cleaner hapo. Nikamdunga hiyo soo mbili. Anashindo huyu bazuni wa wapi? Huyu mkuni wa wapi? joto ya pesa. Lakini sinipoa tu juu nilikuwa napewa tip hata mimi nipeane. Ukifanyiwa kitu pia ifanyia watu wengine.